Simlex Remix Baba Rahim Sadaru Simlex Music Jah Ukraine, we thought this is sure, nay. Manje nasinda kubata. Ah, ko landlord, ko chigo nae. Mama ita hondi garira so, ah, landlord msadaro imini. Jah Ukraine, aningambo tazega kukarira ega panapa imima jiwa mariasi na mahuri. Makuya panapa mchinyandira nyandira manje mchichiko badra mari rendi. Manje nduto hidari ndiyo. Ah, mdara mahuri hapa mnungu tawara oe imi. Ima msiku ziwero ndakajika masaye ure kure, anchana mbo itisho mahuri. Iyo mfane, uri chigo yu, sautoro masaye ure kure nda auto so badra mari rendi. Maya landlord, mkuo na chi, ndo saka jinzi ure kuri. Kwa chika maza ya ae naka, ama ure atambiri paduzi. Ai wawo, shipi kwe, iyo Jah Ukraine. Mkuo na chi, maura ndamari, kwete shwako yo shoku nuanamu. Muna ntaza kana ubadra rendi jayo. Haa, landlord, chimbo mira isho mungu tawara manimu. Mkuo na 4 days, zese zusatubatika, pani zwenchi to itiga maizi. Oh, iyo mfane, watanga kazi uja wakazi wani. Iyo mfane, uchafira pa msoro ni uda wakazi kwa kukua uno titiro. Ah, mdara, ingone zichi ure ndakasia kare ingone. Kwezi zichi ure za pindra papi manja. Oh, kana watu azisi na uzichi ure, saongori mjeri kwa waba kafundozo wakambo itafuti last time. Ii, mdara, last time pepe ya nambo ubani. Andi mnozwa yangu ye kutika nandiri mshopo, andi gunu pusha zuni mtrol. Sakana andati gandure plan B, sana na kusazi zangu muhongo, nika sunzwa na kushizi roti. Ah, mba fayo, mba fayo. Yo, Jah Ukraine, yako ipi ando ziwe nini? Yo, hapa ndaka kupa makize, mote yangu tui gazirisa, harukupi. Hapa ndatuwa ne 4 days, ndi jenda ubasa ne talk up, ndukutu maada makize angu. Ah, landlord, makataza niko kumaona makize. Makize, anangu si hapa speech mate hapo. Sa wakato gazire, remote ya chuka noto wakato visa dizire, wakando nungwira shwa kukupawo. Nae mdara, pa mkatenga mote yenyi, makambo enda nae kumasowere, yaka ndono yereso. Kozi, baka ipa mdara. Hai wawo, ndaisi ziba cheto tapana chinombo gazira. Chonungo gona cheto kani kama gare waka ziwe wana. Haa, landlord, kama taoro kenyuka, mwito wangenda kambo kani kama gare mkazi wengi. Yomfane yu, unipamu romo yu. Ndushu wa chandika tumbo kupira imbe kuloja pana pachi. Chasara kundi jira kama chembele kama kari mumba. Eee, na mdara, ndo mchikire kwa mkazi wengi ya garano chikoe dare. Im, kumatuko fupepe pano fono nwachi vunzo wati mbuzi harara. Asimine mchifungo wati mkazi wengi mazwana utazote ngisa mbuzi. Iyo mfane, uri chiko yu. Hai, mimi mdara muna uoneka wati maka jiso jete. Leto mbo sushia tiswindi, so njizo kukisa chembele ni lipstick zino vagupi. Hai, mimi mchasara pa murika, kujakra yu ni jete. Iyo mfane, yu nyarara wanzere. Uri rudo wasi ya naneche uure cha mne sura mchititira na sawira wako. Hai, wawo mdara mimi muna uto penga chete mimi. Mneta rudo ne chembele no tiga TV ya kananga kumarayini kuno sendu rama drama haka fupiri.